Ujamani mjaluo. Needles, catering services. Hawa anajita shindano? Hizo ni wale wa catering na tents. Si needles, but yeah. Wanajita needles. Yeah. Yo shindano. Yeah, that is a name ya nitu. Budget. Our initial budget for catering for 800 people in the morning were able to add a quick meal of 800. The deco part was supposed to be 800 people due to the overwhelming crowd. We added 800 people. A lot of damages of the seats which need to be repaired. Okay, mulikuwa mnapikia watu? Yep. Na keki ilikuwa ya nini? Pesa ndio iko hapa. Keki ilikuwa ya? Walipa hizo pesa. Hey, mpaka receipts huu, jamaa amepiga mpaka receipts picha huku. Hizi ziko huku. Hii ni 498,000. Hawa ni needles. Yep. Hey. We? Mkuja na receipts, my brother. Alta Funeral Services. Brian Chira Wamboi. Coffin 55,000, transport 45,000, flowers 28,000, number plate 4,000, deposit 105, balance 27. Baba Talisha, that's a contact person. So, motorbike riders, mbona mlikuwa na motorbike riders? The escort. Oh, kulikuwa na escort? Yeah. You only got 24,000? Yep. So now, 128,000 nini? Yeah. Coffin with plated cross. Siko na hiyo nyingine iko hapo. Executive Mercedes Benz. Yep. Fresh flowers. Special wreath. Okay. Official incident report. Denies so entertainment. Yeah. Denies entertainment. Kwa sound. Watu wa sound hizo matibu zilikuwa huko. Kuna TV yake moja ilivunjwa. So nilimwambia pia andike report yake. Zone yani kila muda alikuwa na damaged equipment, yeah. Because our damaged, yeah. Watu wa needles damaged, our wengine damaged. Aya, hii ni ile walikuwa wamesema the pay bill au kujua pay bill ikitengenezwa. This is the letter nilipata kwa bank, You can read the names, the kila kitu confirm to everything hapo. Account name is Tanjeri Chira. Oh, nyanyaka anaitwa Chira pia? Yeah. Ah. This is to confirm that the above name holds an active account with us. This is from Equity Bank. Okay. This letter has been issued, So, ini signature nani? Letter nione. Hii hapa chini. Ini ile ya bank. Ni ya bank. Hii zote ni the bank hizi. Hii zote ni the bank because kuna mwenye, kuna manager wa bank. Okay. Yeah. So, kuna hii sasa, this is a statement since day one. Nataka usome kila kitu hapa. Wololololololololo. Sana somaje, hey, this is a lot of things, bro. Nataka tuwa juu, jine nasoma ya nani hapo juu. Esther Njeri Chira, this Equity Bank. Bank account confirmation letter. Money in. In Kenya shillings? Eh. Because sasa mara ya kwanza pesa ngapi ziliingia? Soma tu hapo juu nimeziweka nime 3000 ya kwanza hapo, yeah, 3000 ilitoka kwangu. Hiyo ndio ilikuwa activate account, ilikuwa dormant. Yeah, then after 250,000, 250,000, then 50,000, 50,000, then 550,000 from King Rosso. Ile tulimwambia the budget ilikuwa 850. That is how our budget was, the first transaction tulifanya. Oh, alituma from SBM Bank. Yeah, hizo zote alituma first transaction, akatumaisha second, akatumaisha third. Mama ya Shiro alipeleka receipt kwa shosho kwake nyumbani because ya nakanga gidunguri, so alipeleka receipt huko. And I remember the very very day hiyo MC Chris tukua huko, shosho alikuja kwa kamera ka confirm receipt alipewa na pesa zimeingia kwa account ni same. Okay. Yep. So ndio hiyo unaona total hapa inakuwa 700 ya kwanza. Kwa chap chap bro, chap chap chap. Hapo mara ya kwanza, day ya kwanza ilikuwa 852,224. That is day one now. No, but hapa kwa statement ni 700,000. Nasema, wachana na hapo chini, nataka ya kwanza kabisa, mara ya kwanza pesa kuingia kwa account. Zile pesa za kwanza zilitumanisha kwa hiyo account. Mara ya kwanza kabisa. Easy, Yosemen. Nasema hapa, let me show you. This is the first amount of money iliingia kwa account. Shave. Yeah. This is the first amount of money. Mindo nili activate account na 3,000. Jina sinaonesha hapa 14 bikuku. Yes. Mindo nili activate with my own money. Okay. Nika activate.
zikakatwa 2,100 ikabaki hiyo kidogo hiyo ingine, sindio? Yeah. Then the first amount of money lingia kwa account, the same day ilikuwa 250,000. Yes, yes. Ndo hiyo, wakaongeza 50,000, ndio hiyo, 550,000, ndio hiyo, a total of 850. Kwani unapiga hesabu aje? 550 yes, yes, plus yes, 50 yeah, yeah, 600, yeah, yeah, yeah. 600 plus 250, okay, okay. 850. That's why hapa hesabu ni how much? 851, 504. Yeah, yeah. That is the total, hizo pesa, before tuanze kuleta vitu zingine zote kwa hii account. Okay. Before kitu ingine yote, pesa mara ya kwanza, that is date 20. So nana transaction ilikuwa date 20, yes. Date 20, ndo hizo hapa. Pay bill tulifungua date 19. That is the same day nilipigia Shosho confirm the numbers zitatumika, okay, kwa pay bill. Kwa personal number yake nikasema ya taeka, ile namba ingine alikuwa nayo ya kando ndio itatumika kwa M-Pesa wa kwa diaspora. Wow, so that, yeah, you know, hizo zote ziko hapo. Ndio hapa, if you look at the total bank here. Bank natuanga two copies, that's why niko na copy yangu. Focus somewhere here. Copy ingine hapo. Kuna signature ziko hapo. You've seen? Is it clear? Yes. Up here. Can you see the figures? Yes. Okay. Ah, yeah. Twendele. So you need 850. Yeah. Ime donjo. Yeah. Uh-huh. Okay. Ndio hizo ziko hapo zote, transactions zote zinaonekana. Pesa zote tulikuwa tunatumia hapa hiyo time ilikuwa pesa zenye tulikuwa tunalipa deposit za vendors. That's why ilikuwa day 23 because matangi ilikuwa day 26. So okay, tulifaa tulipe. Actually transactions zote angalia zilikuwa day 25 zote hapo. Day 23 kwanza, day 23 kwanza, day 23 tulikuwa tumeanza kulipa vendors hizo ni zote because now bank ilikuwa na limit, atungemaliza the same date. That's why tulikuja hadi day 25. Okay. Exactly, zote unaona hapo. Adile pesa ya sanduku, hizo vitu zote ziko hapo, nini nini, transaction, kila kitu inakuonyesha hapo hivi. Na ilikuwa inaendea hapi, kuna hiyo, kuna hii ingine inaonyesha kila kitu pia, itakuonyesha tu baadaye. Okay. Then, enda hapo chini kabisa, fungua page, hivi, yeah, enda hapo page, chini. Yeah, yeah. Sasa hapo chini ni pesa zilikuwa kwa pay bill, nilikuja kuzitoa, ni how much is that? Money in? Yep. 7.4. So my transaction plus, ni hapo chini nasema nini M-Pesa. Your code inasema ni Brian Chira Funeral Fund. Yeah, that is transaction plus SMS charge. Yeah. Brian Chira Funeral Fund. Mm-hmm. Money out is 78 bob. Money in 7,411,758. Exactly. Iko hapo, simeona. Aya, waonyeshe tu hapo. Itakuonyesha plus total of the total amount of money lingia kwa your account by the 27. That is the total amount of money ziliingia kwa hiyo account by the 27. The 27. Zote ilikuwa 8,964,758 plus zile pesa zenye King Rosso alikuwa ameleta kwa hiyo account. Na plus pesa zenye mimi mwenyewe nimeongezea kwa hiyo account za kutoka kwa paybill. So pesa zilikuwa kwa paybill, zile pesa zilikuwa zote zinatumaisha kwa ile namba ya shosho ya M-Pesa. Nika transfer zote kwa paybill, ndo zote zikuja kwa bank direct zote kabisa. Okay. Exactly. That's why kuna hiyo page, kuna that's why kuna hii page hapa chini, kuna hii nini nilikupatia hapa hii ya kwanza. Kuna hii hapa nilikuja nikasema hivi the total amount the total remaining amount kwa bank nilikuwa nimetransact zote M-Pesa balance nilikuwa nimesema hii ilibaki kwa hiyo number sio ndio hatuko transfer kwa paybill ikabaki, yeah, kwa hiyo M-Pesa ilikuwa 5,806. Alafu pesa zenye tuliacha kwa bank zilikuwa hizi hapa. So I'll explain hizi pesa zilifika aje hapa. Pesa tuliacha kwa bank sasa zilikuwa 7,202,418. Okay. So from there sasa hapa accountability hizi hapa. Hii sasa ni the total amount of money. Hizi umeona zote? Yes. Okay. So let me bring these ones now from the bank again the same day. We, mambo hapa ni live, hesabu inapigwa hapa.
So ongeza tu pesa, unafaa kuongeza kwa hiyo pesa yangu ni 23,000 peke yake, ili top up peke yake. Yeah. Exactly. So number four, I paid for the gown. Mimi ndo nilinua gown, nikalipia pesa zote, si kupewa pesa hiyo. Okay. Nikalipa, ilikuwa 5,000, ilikuwa gown na hiyo kofia. Na nilitumia jina ya mtu na namba yake yote iko hapo, nilipa saa ngapi? 5,000. Nikasema so far and I paid ile suit huyu kijana alivaa, the late alivaa. So far and alinua suti na hizo viatu, na bado nikaenda nikanua zile chupi, everything, like everything ya grooming nilikuwa hadi socks. Mpaka kidedi anavalishwa ngoda. Yeah, everything, hizo vitu zote zilikuja, nikaandika pesa zilikuwa how much. So mimi the only thing nilipia hapa ilikuwa 5,000 bob peke yake. Hizi zingine tusihesabu. And then nikabuy condolences book and Chira's clan flag, zote zilionekana zilikuwa huko. So that was 3,000 bob. Photo mount ya F, A1 photo mount kwa 4,500. 4,500, uh-huh. Exactly. Then police security mimi nilienda kulipa. Hiyo security au mapolisi walikuja na escort, nikalipa. Si hata si escort hii, ilikuwa wale polisi wa security, wa kuweka security, wale mapolisi wa gidunguri. Okay. Nikawatumia 17,112. Nilitumia mtu anaitwa George Nguri, huyo ni ule anaitwa ngaje 17,120. 120, huyo ni mkubwa wa polisi huko, inaitwa ngaje Gidunguri. Okay. Sujie ni anapatiananga polisi. Okay. Then number 7, I've paid 33,000 to Elder Moses. Elder Moses ni ule mwenye alikuwa chairman wa committee. Elder Moses, namba yake ni kayeke iko hapo, ilikuwa what time, jina yake ndio yeye, anaitwa Moses Waringu, at exactly 8:46 a.m. Nikamtumia hizo pesa, ilikuwa day 25, because the next day ndio tulikuwa tunaenda kuzika. Nilimlipa hizo pesa kufanya kazi gani? For clergy, clergy tulilipa 15,000, tulilipa church 15,000. From me 33. So uneka tu hivyo. So nilikuwa na account ni pesa ngapi tumelipa. Oh, imeenda. Oh, okay, 33,650. Hizo pesa zote tulitumia ni ngapi? Sasa wa. Okay. So clergy tukalipa 15,000, security ushers, wale wasi wakuitikia, wale walikuwa wamevaa reflectors hiyo siku kuingiza wasi, kuonyesha mtapaku wapi gari, kuonyesha direction, tukalipa 7,000, walikuwa says more than 6. Okay. Then seats na zile tents zenye church ili provide. Change, church wina providing vitu zikuwe, for example, tents, kama weni mshirika wa church wanakupatianga bure. Okay. But for Shosho, they just did that because they really wanted just to help. That's why they charged Shosho. Angekuwa member wa church, angekuwa kendanga church daily, angepo hizi vitu bure. Shosho endangi church. So, okay, mimi ni Elder Moses aliniambia. Even Elder Moses aliniambia, okay, that's why I charge hizi vitu. So, I charge kwa, since day one ya matanga date 16, yeah, vile matanga ilianza 10, iliendo kwa the next day, na pia wakapele kuko viti kama 200. So, nililipia 6,500. Hizo seats na 10 zilikuwa provided for the 9 days since the funeral started, na plus transport. Then, nikamtumia 5,000 ya kweki ile maunga kwa barabara, ile kuchora, nikamwambia enda yake from Ruiru kuja hadi Gidunguri kwa boma ya Shosho, na pia kuanzia Dumberi, kutoka Dumberi alipe mtu wa pikipiki aeke hizo mania hadi wapi kwa boma pia. Okay. So I did that. So transport weka 15,000. No transport ya nini? Transport, so kuna ni moja hapa ya zuri, let me need that. Network accountability, ukiweka una record, unaandika, unaweka receipt, una record, unaweka receipt, una record, unaweka receipt. So this is the guy Zuru. So, Genesis, but yeah, kwanza sasa ni history ya Zuru. It's a very long story, but then I'll just still nitaongelea bado. So huyu jamaa alikuwa ameniambia tenda kutupatia basi ya 72 seater, alafu atakuja kutupatia actually na baki nitapatiana hapo ndaulizwe pesa zilienda wapi. Okay. Yeah, because nilimlipa pesa kakata hizi basi tatu, hatukufaa kulipa hizi pesa. We are only supposed to pay for one bus, but I still paid. Nilikuwa nimelipa only one bus because alikuwa amesema ako na basi ya 72 seater, alafu atatupatia two. So naona niliandika hapa 214 seater given for free from huyu kijana alikuwa anaitwa Gabriel Muchori, namba yake ilikuwa 0727460214. So guys, you can call that 021 guy 0727 0727
0214. That is the guy. Alikuwa ametupromise atatuleta hii basi but nimlipe tu only 15,000. Yeah. Instead that guy akaenda kwa Zura akaleta basi tatu na akapotea na hizo pesa nilikuwa nimemlipa 15,000 na akaleta hizi basi wakatumia invoice tukalipa, then MC Extra na akasema ongeze basi moja. Na hiyo basi moja ndio jamaa amekuwa aki create masudo, akijifanya yeye ni zuri manager anatusumbua tunafaa kulipa hizo pesa. So ile deni shosho analia sahi ya kulipa. Yenye shosho alikuwa amesema tulimwachia madeni alipe. It's only 15,000 ya basi moja. Yenye nilimwambia huyu kijana atakatwa pesa. Yeye hana makosa. Ule mwenye alituletea hizi basi, hizi basi ngapi? Tatu. Yeye ndiye anafaa kwenda kuuliziwa hizi basi nilikuwa nimemtumia pesa. Na kani, I have the recordings by the way. Any call anybody alikinipigia simu akasema amelipizi basi tatu na yeye hataki pesa zingine, unaona? Akasema hii basi moja na MCX na ameitisha sisi ndo tutalipia. So when they sent me this invoice, I immediately, because we needed to do that, so nani ilikuwa date ngati, ilikuwa date 26, siku ya matango, unaona? We needed to pay hizi vitu ndo date 27, the next day ndo nilikuja kupatia shosho simu yake. That's why nilikuwa nataka kufanya the transaction, kila kitu nimalizane nazo once, nikipatia shosho simu yake, tukue tumemalizane hiyo day peke yake, unaona, to hand over the phone. Because the phone mimi ndo nilikuwa nimebuy na nikaweka hiyo line nyingine for the purposes of credibility and transparency, vile tulikuwa tunachanga pesa, nilikuwa naonyesha team A imechanga hizi pesa, team B imechanga hizi pesa that day. Okay. Yeah, so hizi pesa nikalipa hii 15,000 kwa huyu mseni, ikakuwa hivyo namba yake nimepatiana 0727460214. So yeye alitunyorosha pesa. Alitunyorosha pesa na kile nilizo 15,000. Nimlitumia 15,000. Nilikuwa nimesema nakuja na basi 726. So hakukuja na basi. Hakukuja na basi na amekuwa kitusi MC Extern kwa live zote. Amekuwa kimtroll daily ati tulikataa kulipa pesa. Anaitwa Gabriel. Anaitwa Gabriel. That's why show. Anako na jina ya Angel lakini huyu Gabriel ni sisi tulitumia. Actually Gabriel, no, that is not the number. The number ya huyu ni ule zuri manager actually. The number msema nye alikata kutupatia basi ndo huyu hapa anaitwa, nilikuwa nimemsave hadi KDF hiyo siku. Ndo huyu ako hapa. Ana namba yake ni 07. Actually ni hiyo. Ni same? Eh, ni same. Ndo huyo Gabriel, huyo Angel Gabriel. Ndo huyo actually. Umesema malaika. Ndo huyo hapa. Namba yake ni same actually. Mbona anajifanya si yeye? Okay. Na niende alituletea ngi hizo basi. Okay. So kumbe yeye ndio manager wa ni by the way, because the number is the same. Okay. Aya, tuendele na hesabu. Number is the same. Aya. Number is the same. That is the same. So hii tuko 182-971. Exactly. Now, MC Extern isiku ya candle lighting. Pati ya mali za sabu na umechukua calculator. Oh, sorry. Si natumia calculator. Sorry. Weka tu hapa. Ndoyo. Ndoyo. Ndoyo hapo. So siku ya candle lighting, kuna basi MCX 30K for two buses. Hii ilikuwa triple M hizo. Wakanitumia namba. MCX 10 kuna basi mbili walileta za triple M. Apart from kuna basi ingine alikuwa amepewa for free. Hizi basi ilikuwa za kubeba nani? Sikubeba watu. Did you see magnitude ilikuwa pale kwa referral? So watu wa kujileta na basi zao? Watu wa kujileta na basi zao. Watu wa kujileta na basi walikuwa zao. Walikuwa na bebo kutoka wapi? KU kwa mochari, kufikisho kwa boma. Huko, alafu hizi basi juzikuwa zimelipua, zilifaa kuwagoja huko, alafu tena ziwarudisha malikopate penye walikuwa nenda within town. So ni 30,000? Yeah, so ni 30,000, namba tulilipe, iko pale ni lusi, hizi pesa zikutuma kwa MC Extern. MC Extern alinipatia namba ya manager wa, hizi gari za triple M. Okay. Namba anaitwa Lucy Mwangi, ndio hiyo nikamtumia, hiyo 30,000. 30,000. Na nililipa, nimlipa, ilikuwa 112. So that is the amount of money I used. How much? Hapa ni 212-971. Hata hesabu yako ni wrong. Umeweka 901. Yeah. Na maiko 971. Yeah. So that is the total amount so of money. So ino pesa shosho alikuwa sema umemrusha. Hii ni pesa yangu yenye mimi mwenyewe nilitumia kutoka kwa mfuko yangu. So hii ndo pesa iko kwa hapa. Hii ulitumiwa last. Kwanza alituma how much? Alituma 212. Hivyo peke yake flat. Hata kutumia kutoa? Hakutumia kutoa. Ah. Yeah. So that is how it was, bro. Usijali, uwache tu hapo usitoe. Oh, so, wow. Yep. So everything, this is ni bado kisoma hapa juu inaandikwa Esther Njeri Chira. Pia box yake iko hapo Kagwe, everything inaandika hapa majina zake. Have you thought of sharing these documents with the public somewhere so wajifanye tu sababu zao? I did. No, ya kuinua hivi unajua mtu anazi nilituma kwa individuals, kuna wase niliwatumia there. No, like on YouTube, like yuweke mahesabu papa. Niyo bado sijafanya hivyo. Because pia kuna namba za watu wengine pia ziko pale. Okay. Yeah. Okay. Aya, karibu kiti. Kiti, yeah. Kiti, kiti, so, kiti. Acha ni fanye hivi sasa.
Yeah. Chukua ma documents form 34AB. Chebukati ndo huyu sasa amemaliza sabu yake. We? Hadi nasikia joto kwanza. Simu yangu si unaweza nisaidia? Yes, yes, yes. Wa mama wangu anaweza kuwa ananitafuta bro. Haya mambo ni kama hayo.